Rada za Huba. Haya bwana, karibu. Na ulikuwa unasikia hapa kile ambacho tulikuwa tunakijadili pia. Issue za urafiki zipo kwenye jamii na wengi wanaishi wakinufaika nazo, wengine wanaishi wakipata hasara nazo. Na wengine sasa hivi wanajiuliza kwa sababu ndo wanaingia kwenye uhusiano serious, niachane na bestie wangu kwa sababu boyfriend wangu au girlfriend wangu ameniambia hataki. Hii issue tunaiweka vipi? Wewe kwako kwanza, msimamo wako uko wapi? Kwenye kuwa na best friend wa jinsia ya kike ama kutokuwa naye, kwako ama kwa mpenzi wako? Okay. Urafiki ni muhimu. Na unatakiwa uwepo na uendelee. Lakini lazima uwe ni urafiki wa mipaka. Nimesema sana hapo. Sasa ningeanza kuongea mambo mengi sana hapo, lakini nyinyi mmesema hapo. Nimesikia dada yangu hapo tutu kwenye sijui tunahitaji alikuwa sijasoma risala amesielewa. Amezungumza mambo kama hayo. Lazima kuna limitation. Kuna namna ya kuishi na rafiki yako wa jinsia tofauti kipindi uko kwenye mahusiano na mtu mwingine wa jinsia kama ya kwake na kabla haujawa kwenye mahusiano. Ni vitu vile tofauti. Lazima mtu ajue kutofautisha hapo. Okay. Kwamba sasa mimi ni Eston. Nipo single tu. Naweza kana best yangu akanishtoa hata muda wote, bwana njoo hapa sasa kimeapi ni bwana tuamke tukae kiaskari na mambo na shida. Nakuja agiza na nyama moja kilo moja nakuja kulipia mwenyewe. Lakini kishakuwa na mpenzi hapana. Okay. Lazima mimi nijiseti tu kwamba huu muda ambao na natakiwa niende kwa huyu mpenzi wangu, naende kwa huyu rafiki yangu tu enjoy kama tuko nafanya mara ya kwanza. Maana huu muda ndio anaotaka mpenzi wangu kwa viwango vile vile. Ikiwezekana tuongeze na chumvi kidogo. Okay. Huu muda ambao mpenzi wangu kwa nipigia rafiki yangu kwa nipigia simu usiku. Siku hizo lugha zao za kinu nasema siji trash, siji crash, mimi wananiuza. Crash sijui. Undasa mtano upiga mpaka simu saa 4 usiku. Mambo vipi, mnapiga mastori mengi ambayo yana mbele wala nyuma, lakini kishakuwa na mpenzi huu ni muda wa mpenzi wangu. Kwa tunaweka limit. Naambia wewe tulia. Wewe azi yako sasa hivi ni salamu, mambo vipi mweshindaje, nini safi. Na kama kuna mengine tutashirikiana kwa sababu kuna urafiki huwezi kuupinga. Kuna watu wengine ni mapartner kwenye ofisi zao. Mpenzi wako anaweza kuwa na partner wake kwenye ofisi. Labda wewe ni journalist. Anaweza kaa kwenye ofisi labda ofisi za public relation ana pacha wake ambaye kila sehemu takiwa afanye kazi. Huwezi kuzuia urafiki kama huo. Lazima wewe hivyo. Lakini mipaka lazima izingatiwe. Kazi zenu muda wake ni huu hapa umeisha. Usiku ni muda wa mtu wako kwa heshima. Okay. Hiyo sio mbaya. Okay. Sawa. Tukienda hivyo. Sasa mtazamo upo hapa. Kuna watu wengine hata kama kuna hiyo kwamba kazi nyumbani, lakini hata ile moment ambao uko naye kazini na mnafanya shughuli za kazi yeye hana hiyo imani. Huyu tunamsaidiaje? Na mara nyingi wametaja hapo wanaume ndio wao wanasema wanawivu sana. Yaani na wamesema hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume. Of course lazima wewe hivyo kwa sababu kwanza lazima ujue kwamba wanaume tuliumbwa kupenda. Alafu na wanawake wao watuheshimu tu. Sasa wengine wanasemaga wanatupenda siji upendo na utoaga wapi, mimi wanashangaza kidogo. Si wao wanatakiwa watuheshimu. Wanampenda anatakiwa jibu. Umeona? Wao wanatakiwa watuheshimu. Atajibu hivyo hivyo kama unavyotaka wewe, si umetaka atakujibu hivyo hivyo. Lakini kitu mwanaume anafeel kwa mwanamke wake ni heshima. Unanielewa? Heshima sio issue nyingine. Kwa kama huyo mtu sasa hivi ni namna ambayo tunatofanya namna ya kuchukulia mambo kwenye jamii. Wivu ni kweli upo, mtu anayependa maana yake beside ana wivu hata kama haongei. Ana wivu. Na maana nasema huyu mwanamke kweli kama anajiongeza na akili timamu lazima apunguze kwa sababu lazima ujue kila mwanaume ana wivu. Ila tumetufanya jinsi ya kucontrol wivu wetu. Hayo mambo yapo, lakini pia hata mimi mwenyewe shaka lazima niwe nayo. Endapo nikiona kuna mazingira wamezidi yani. Imezidi yani muda ninaopewa mimi ni mdogo kuliko anaopewa mtu mwingine, inakuwa ni shida. Na kama wataalamu wa saikolojia wanavyokuambia kwamba katika urafiki kati ya mwanaume na mwanamke ambao umri wao unaendana, kuna mmoja kati yao ana matamanio ya kimapenzi na mwenzake. Hasa haiwezi kujulikana ni nani kati yao mpaka aanze kufanya hizo movement. Huo kweli ndio ambao haupingiki.
na huu utakuja kuamka kama ule ukaribu utazidi, utakuwa close friendship mpaka watu wanajitana crush. Ushakuona mama yako ana crush? Ushakuona baba yako ana best friend? Wapi ushakuona wewe? Okay. Utakuja ukaribu ule wa kutosha, ule utaibua kile cha mmoja, na hichi cha mmoja kitaibuka kutokana na udhaifu wa mwingine. Yani tuseme hivi, tuelewane vizuri. Yani mimi na urafiki na Tula pale, umeona? Urafiki ule wa ndani. Alafu wewe ni mume wake. Ndio. Mimi naweza kana na feelings ya love na yule ya kimapenzi, lakini yeye hana hiyo. Kanivyokuambia lazima iko mbali sana. Falsafa zinatambua hiyo kwa lazima anakuwa pamoja mwenyewe na wewe. Sasa siku wewe, kila mtu ana madhaifu yake, ukaonesha udhaifu wako fulani, mimi nikaustadi, na vile vitu ambavyo uvifanyi wewe ule udhaifu nikausoma, nika apply ulichotakiwa kufanya wewe kwa huyu. Kuna namna tu ataanza kuja kwangu taratibu. Hiyo ni ipo. Ndio maana tunasema kuzuia haya yote kwake, kuzuia haya yote. Ule ukaribu wa mazuio uliozidi hatutaki. Atapigwa mtu makofi. Kwa sababu hiyo ni ipo, na hiyo ni nature. Lazima kuwe kuna kitu kama hicho. Hata kama sio kwa asilimia kubwa, kuna namna fulani tu. Okay. Kuna vitu hapa pia naendelea kujiuliza. Moja wapo ni namna ambavyo sisi wa Tanzania tulivyoelelewa. Pia tumekuwa tukilelewa kwamba sawa kuwa na rafiki, cheza na wenzio huko mtaani, lakini kuna muda ukifika unatakiwa uanze kujiengua, usiwe na hizo tabia za kukaa na jinsia tofauti. Lakini kuna watu wamekuwa na wanao marafiki kama ambao tunasema tuwezi kupinga, wapo, na kuna watu wengine wamekuwa wakienda na msimamo wa kijamii ambao mara nyingi wetu kwa asilimia nyingi tumeelelewa nao huo. Tunamsaidiaje yule ambaye yeye anaamini huo rafiki upo, na pengine hata akianza kuwekewa mipaka anaona kama mnamuonea? Abaki single. Tena abaki single, tumeshauri nini tena? Yani tunasema hivi, mahusiano mahusiano bwana yanaendeshwa kama inchi vile. Yana kanuni na sheria na taratibu zake. Usipokuwa tayari ama inchi. Usipokuwa tayari kulimitiwa kwenye mahusiano, usipokuwa tayari kupewa sheria kwenye mahusiano, usipokuwa tayari kupewa taratibu kwenye mahusiano, wewe akili yako haijatosha kwenye mahusiano, usiingie. Mahusiano yanataka watu wenye akili timamu. Ndio. Mtu mwenye akili timamu anajua niko na mpenzi, atanipa sheria zake, atanipa taratibu zake, atanipa kanuni zake ya jinsi mapenzi yao yatavyoendeshwa. Kwa moja wapo ya kanuni ikisema bwana yule si rafiki yako, ndio hai ndo hazi yake, ishi humo. Utaki jengwe mapema. Okay. Siko sababisha mtu nini tukaanza kusikiza habari za ajabu mtu kafanywa nini huko. Wewe uwezi kaa pembeni, bakia nao crush wako. Alafu nikao kama mamako utaondoka. Tutu huko kimya sana. Nasikiliza. Umeguswa kaa peke yako kama sina rafiki bwana, excuse me. Ulisema una nani, unapingana na mimi? Kwenye nini nipingane? Ushakwambia mimi asinipe hiyo story. Mimi pia nasikiliza. Okay. Na hiyo ndio nature. Tuwezi kubishana ukweli. Kuna watu wametaja hapa kwamba wivu ndio unaowafanya hasa kuwa na hiyo fear ya kuwaruhusu hao watu wao wakae nao marafiki zao, lakini pia tunaambiwa kwamba wivu ndio mapenzi, na watu wengi pia wameimba. Wivu kwa nini umetengenezwa hivyo kwamba ndio uwe kipimo cha kuonyesha mapenzi? Wivu na mapenzi can separate. Mapenzi yanaendana na wivu. Yani kwa sababu wivu unakuja unatengeneza kitu cha kinaitwa ubinafsi. Umeona? Na ubinafsi kwenye mahusiano unatakiwa. Ubinafsi kwa maana sio ubinafsi, hebu niulize kwa maana ubinafsi na kujua kwenye mahusiano pia ni mbaya. Ubinafsi unazungumzia ni mimi ni huu. Mpenzi wangu ni wa kwangu mimi binafsi. She is mine. Cheke. Umeona? Kuna kuwa na ubinafsi na mpenzi wangu kwamba huyu ni wa kwangu mimi, hataki kwenda kokote. Bas. Hataki kumpatia muda mtu mwingine, hataki kumsikiza na kumuheshimu mtu mwingine kuliko mimi,
hatakiani kila kitu napanga, kila kitu anafanya chenyewe, lazima tushauriane na mimi, ni wa kwangu binafsi. Ule ndo wivu unapokuja. Okay. Yeah. Na kwa nini huo ubinafsi ndo unatengeneza hiyo hatari ya mtu kuhofia kuwa na mpenzi wake kuwa na rafiki wa jinsia tofauti? Uhusiano huo unakujaje? Kila mmoja anafahamu madhaifu ya mpenzi wake. Hapo sasa ndo naanza kuelewa. Yaani kila mtu anavodate na mtu anafahamu madhaifu yake. Yaani mtu mwenye akili timamu hawezi kudate na mtu bila kumfahamu vizuri. Kwamba una madhaifu gani, yuko namna gani, yuko namna vipi. Umeona? Hivi unafikiri njia uliotumia kumpata mpenzi wako hawezi kuitumia mtu mwingine akampata huyo mpenzi wako? Pale hawezi. Anaweza. Hawezi. Huo ndo udhaifu wa mpenzi wako? Pengine wewe ulimpataje? Nani ulipompata wewe? Na nimekwambia kamfasi ndo mimi na wewe, mimi si wanaume hapa. Wanawake nani si hawapendagi sana, tunapendaga sisi. Njia uzotumia kumpata wewe mpenzi wako hawezi kutumia mtu mwingine. Na ukishaona kuna mtu yupo karibu na mpenzi wako anacheza kwenye zile njia zako za kipindi unamtafuta, wewe ushtuki. Wewe uogopi. Nitaona kuko kuna uhatari. Lazima hapo sheria ziongezeke. Tufanye amendment kwenye katiba. Sasa sikia. Nilikuwa nakwambia usio unasimamane uwe yaani auine karibu sana, lakini naona hizi asio rafiki yako kabisa. Tunafanya amendment kwenye katiba. Kwa sababu unafahamu madhaifu ya mpenzi wako, lakini pia huu wivu lazima una kipimo. Na tumetofautiana hapo. Kila mwanaume tumetofautiana bwana. Wivu wa Msukuma ufanana na wa Mbena. Tumetofautiana kabisa. Umeona? Sasa namna ya kucontrol ule wivu ndio shida na kujaga hapo. Kwa sababu kila kitu kwenye mwili wa binadamu kinaongozwa na akili. Okay. Chochote kitachokuwa over akili, beyond akili, tayari ile shida. Uje kusikia mtu anasema mshikaji kwenye mapenzi mbovu kinoma. Kwa nini asio mwingine anasema yeye? Maana yake yeye tayari akifika kwenye swala la mapenzi, akili inakuwa chini, hisia zinakuwa juu. Okay. Tayari ndio ulemavu wake. Unafanyaje sasa? Kwa pia kuna watu wengine wivu umezidi mpaka umekuwa ni ulemavu. Wewe unaenda wapi? Soko ni wewe. Mwanamke aende kanisani. Yaani mwanaume asifanye, yaani asisimame na kabinti kidogo simu ya maelekezo kujinunisha, atalala mtu mzungu wa nne. Mitaani huko ameweka kamera zake. Ni noma sana. Yaani inakuwa too much. Sasa ile inakuja inaboa. Ile inakuwa inaboa. Wewe ndio naambia watu wote. Wewe mpenzi wako kama ulikuwa unampigia simu usiku, akaongea kwa muda mrefu, atakapokuja kupokea simu baadaye ukamuuliza ulikuwa unaongea nani, akasema nilikuwa naongea na rafiki yangu, usiongeze swali lingine. Usiulize. Ongea swali lako lingine. Ukianza hamna unanidanganya. Wewe ulikuwepo? Wewe ulikuwepo? Kwamba anaongea na una uhakika? Si hauna. Kwa ile inakuwa wivu, unatengeneza kitu kinaitwa gubu. Naongwa. Ameshasema bwana kuna mshikaji nilikuwa naongea naye hapa safi. Hamna. Utakuwa unaongea nani wako? Hivi na hivi na hivi. Mimi najua tu ishafika usiku na hivi. Sasa naongwa hiyo. Wewe una uhakika? Kwa hiyo watu wafanya nini control hivi? Maki sinabidi wewe kiasi. Swali ni moja tu. Ulikuwa unaongea na nani ulikuwa msimane barabarani pale? Ile Niesto nilisoma naye primary school. Sawa. Inaendelea ila manake sio apuuzie. Yes amesema amekataa. Hakuna kusema, hakuna kuuliza kweli. Kama una wasiwasi chunguza. Ukipata majibu utakuja kusema skuli nipiga wewe. Yule alikuwa vile msimane alikuwa nakudai. Mbona ukuniambia? Okay. Ili mimi niwe salama. Mimi kwa kweli nimeingia kwenye mahusiano na binti, lakini naye huyo rafiki yangu na anahitaji niendelee naye. Naye pengine amekubali. Penzi letu ili liwe salama. Tunahitaji kuweka vitu gani? Mipaka ipi? Kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba siharibu uhusiano wangu, lakini pia siharibu urafiki wake. Urafiki wetu na huyu binti ambaye niko naye toka pengine tulivyozaliwa wazazi wetu walituconnect, tumecheza kibole, yani tumeoga wote magali ya udongo. Ficha makombolela. Yani mimi siwezi kusema nigombane naye huyu, lakini tunaweza tukaset rules. Mkapunguza baadhi ya vitu vya msingi kabisa kwenye mahusiano. Cha kwanza mawasiliano. Mawasiliano jambo moja la msingi sana. Ukisikia watu wengi kesi zinasoma kwenye mapenzi wengi mawasiliano. Nampigia message yangu akujibu na nini. Umeona? Mawasiliano yanapungua. Ndio maana sasa mawasiliano yatakiwa muda mwingi uwe unatengwa kuwasiliana na mpenzi wako husika. Na ikiwezekana
ukiwa na mpenzi wako usika akipiga simu yeye mwambie sikia kuna mtu wa muhimu hapa naongea naye afuta kucheki baadaye. Ili tu pembeni yule ajue kwamba yes, kumbe mimi ni mtu wa muhimu. Okay. Mchezo wa akili tu. Umeona? Yaani kama wasiliana naye kipindi haupo karibu na mpenzi wako. Au sio muda ambao unawasiliana na mpenzi wako. Sio mpaka nakupigia saa 4 usiku hata kama bwana. Tumetoka mbali tumesahau kilomita upigana saa 4 usiku afu mimi na mke. Hayusu. Mimi na mpenzi wangu inakuwa sio sawa. Mawasiliano ya pili nani? Muda uliokuwa unampatia mara ya kwanza. Yaani ilikuwa ni uhakika muda wote mnakutana hivi na hivi mnapiga story mnashare hiki na hiki na hiki, nitakiwa upungue sasa. Ili yule ambaye umemtambulisha kwamba ni rafiki yangu aone kabisa muda ninapewa mimi. Mawasiliano napewa mimi. Umeona? Outings hapa na pale njua mimi mwenye na mabest kama hao. Ambao kuna siku tu wakiniambia story ni gani sasa tujielewa, niambia sikia hebu twende kutoe kwanza out same. Umeona? Sio jambo lake linakuwa limuhusu. Hii outing sio kwa ajili ya rafiki sasa, inakuwa ni kwa ajili ya mpenzi. Okay. Tunapunguza taratibu. Tulikuwa tumezoeana tukutana naye tu vipi na vipi tumekumpatia tumefanya tumerushana kimeenda kimerudi. Tulia. Distance. Hatutaki hizo distance kuanzia sasa hivi. Umeona? Unapunguza vile vitu vya msingi ambavyo unamuonyesha sasa mpenzi wako wazi, yeye anakuwa hana wasiwasi kuhusu lionea kwa sababu ameona tangu kipindi date na yeye kila kitu kimehamia kwako na hiyo ndio fresh, anafly hapo muda anapewa yeye. Ndio kuna wengine wanasema utokoni wako kuna mwanamke mmoja anasema mimi bwana wangu hata kama ananichitigi tu lakini mimi anionyeshe kwa mimi ndio namba 1. Yani anionyeshe kwa mimi ni namba 1. Najua kwamba mwanaume bwana bila kuchita inawezekana, lakini asiniletee dharau, anionyeshe kwa mimi ni mimi ndio mimi. Kocha kwanza ni kumwaminisha yeye kwamba wewe ni wewe. Cha pili wewe tupunguze mambo. Okay. Niko na mke sasa hivi. Sawa. Ila urafiki usiishi, urafiki uendelee bwana. Nafikiri watu watakuwa wameelewa huko. Urafiki uendelee kama nani hivyo. Kama kawaida. Wa mipaka sasa na masharti kibao. Ukiona vipi unaacha kama uwezi. Kama uwezi kanyaga kubwa potea. Rada Zahuba. Kwa nini basi urafiki wa jinsia tofauti unadumu zaidi kuliko ule urafiki wa jinsia ambazo zinafanana? Yaani kwamba kike kwa kike hawadumu, lakini ya kike akiwa na kiume anadumu sana. Na anasema yeye anakipitia hicho na inakuwa changamoto kwa sababu mpenzi wake hapendi, lakini yeye marafiki zake wa kike wengi wanamzingua. Manake yeye aliyosema hivyo ni mwanamke. Na ana mpenzi wa kiume. Lakini pia rafiki yake wanapenda kuita crush kwenye mabinti wa siku hizi. Yaani crush ni mtu unayempenda lakini unajua. Wao wanawaitaga hivyo. Wao wanaitaga siji BFF, siji ndio maana yake nini? Ni best friend forever. Sasa hiyo inaweza kawa yeyote. Okay. Yeye ndo anaona kama urafiki na mwanaume yani unadumu kuliko rafiki wa kike. Sasa hapo ni yeye. Sasa mimi siji nisemaje? Kwa sababu mimi kuuliza mimi kwa upande wangu nimeona marafiki wa jinsia moja wanadumu zaidi kuliko wa jinsia tofauti. Okay. Yani nashinda jinsi ya kumsaidia. Lakini kwa upande wangu mimi nina marafiki wa kike. Rafiki wake ambaye nimedumia tangu dogo hayupo kwanza. Hakuna. Hayupo. Unajua kuwa na ukaribu wote na binti. Yaani ukaribu na kuwepo lakini sio rafiki wa kudumu. Mimi na washikaji ambao nilikuwa nao tangu udogoni mpaka sasa hivi hatupingani. Na tunapoongea sasa hivi na imani wananisikiliza. Wamesikia tu mwana yupo radio ni leo. Ila na urafiki wa kike haudumu. Wa kike kwa kike wanawake yani. Yaani wewe na huyo na marafiki wa kike. Mliacha sana. Hatutengani kwa sababu mimi naheshimu maisha wanaopitia. Ndio hapo unasemaga. Amekuwa ameolewa. Mimi sina rafiki wa kike ambaye hajaolewa. Wote shaolewaga huko. Mipaka mmeolewa kuna na mimi kabla hajanipa distance mimi nakaa mbali. Ni status naangalia tu kaposti nini leo akaposti anauza vibegi sawa hivi ya kike mimi sinunui. Basi hamna story, yani hakuna kucheta kuna nini kwa sababu naheshimu huyu mtu ana mume. Huyu mume nitakiwa pewe nafasi nilikuwa napewa mimi kipindi hichi na ni haki yake. Jambo kama hilo. Lakini sasa mimi sielewi yeye kama yeye. Unajua ile swala analozungumzia dada ni interest.
yeye ana interest gani kutoka kwa yule rafiki yake wa kiume. Kwa sababu na kwa sababu sisi wa kiume tunakaa tuna vikao vyetu tunajadili kuhusu jinsia tofauti. Na wenyewe wana vikao vyao wanajadili kuhusu sisi. Sasa wewe ukikaa na mwanao unajadili kuhusu nini? Kinachofanya kila siku muwe karibu ana interest zake binafsi. Huenda ni za kiuchumi, za kijamii, za nini, au ndio ile katika asilimia za mapenzi katika mahusiano urafiki watu wawili jinsia tofauti kuna mmoja na vichembe fulani hivi vya mapenzi ndani yake. Kwa vile vichembe vinasababisha huenda yeye hana mapenzi ndio mshikaji, alafu mshikaji ana vichembe. Kwa anakuwa anamuonyesha, unajua kuna mapenzi ya kuonyesha kwa vitendo yale. Anamjali, anamsikiliza, anamsaidia kitu tofauti hivi. Kwa yule binti anajiona yeye raha akiwa na rafiki yake kuliko bwana wake. Kumbe anampenda. Hiyo ni shida nyingine. Tunasema hapo kuna interest. Hii leo nimeipokea mpya wibia kwamba katika wawili lazima kuna mmoja na jambo. Wapo. Amekosa tu chance. Mnaishi tu kinafiki. Kwani kwa sababu ile sio unasemaga mazoea na tabu. Yaani mwanamke kishazoea naye sana kumtongoza uwezi. Mwanaume kishazoea naye sana hata kumfanyia interpretation uwezi. Lakini unakachembe wako unamkubali tu, unamuelewa. Unajisi salama ukiwa karibu yake. Umeona? Shida inakuja sasa kishakuwa na mpenzi sasa. Unaweza kusema nilikuwa natakiwa niwe mimi pale. Siku zote sijasema. Na ukitaka kusema kitu kimoja, ukitaka kitu kama hicho, wanapokuwa marafiki wawili wa jinsia tofauti, ukitaka umjue kwamba yule alikuwa na interest za mapenzi, kipindi atapoolewa yule ambaye alikuwa mpendi mwenzake, urafiki unakufaga ghafla yani. Sio anielewa? Anawezekana huyu mwingine hata kwenye harusi asiende huyo BFF. Hata kwenye harusi asiende. Ndio utajua huyu alikuwa au serious alikuwepo. Lakini hajasema. Inamuuma. Au utamtu yani takiwa ila kicho msumbue ni mazoea. Ni mtu tu muda wote. Kwa nini amsemi? Sasa anaogopa pia akisema pengine ataharibu uhusiano kwa ile akipewa ile no. Kwa sababu si yuko na wewe kila siku anakusoma, anaangalia kwamba huyu mtu anakuja unyo kuna vielelezo. Kwa sababu kama sisi tunamtongoza mwanamke sasa yule achana hapo unakutana nao njiani unasema huyu anajiokotea. Huyu ambaye kila siku mmezoeana mnafahamiana naye. Mwanzo unakuwa tu marafiki mnapiga tu hapa na pale hivi na hivi na hivi. Kuna viashiria ambavyo waga vinakuja kwamba huyu mwanzo ananielewa, yangwani muingizia kikundu na keusi. Lakini kuna mwingine unamwona kabisa atuelewani hapa. Huyu hapana, unaona huyu mtaribu tu rafiki afu nitakosa vyote. Bwana ndiye kwa rafiki yangu nikimwalika kwenye sherehe yangu aje nichangie hali na keki kwa 10,000. Basi nabakia hivyo. Hiyo ipo. Kuna mtu mwingine yani anasema shida ile vocha kabisa hapa nikijaribu nitapigwa za uso. Kwa ngo ya toni kaushi. Hiyo iko wazi. Hiyo inaeleweka. Hivi uwezi kuja kujilaumu sana huko mwishoni. Si bora useme kama urafiki utakufa basi. What if akikubali? Kwa nini mnaweka pointi za kukataa tu? Sasa mtu ushafanya research. Wewe unaangalia upepo. Haujuagi kama hata ugali ukikaa mezani hapo unajua kabisa huu haupandi. Hapa tunaambia watu kila siku kimpenda mtu mwambie hii ya kuhold imeanza lini. Sasa kabla yani usawa unamwambia ili iweje sasa wakati wewe unaona kabisa hajakaa mkao. Ndio unamleta kwenye mkao. Kwani yule binti unamtongoza mtaani mara zote anakuaga amekaa. Huyu unajue ni best huyu. Una risk hapo urafiki na Eston. Nipe faida mbili za marafiki kuwa kwenye mapenzi. Wakiamua sasa ni marafiki sana sasa wakaamua kuwa marafiki. Wakaamua kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Wana faida gani? Faida ya kwanza kwenye mahusiano watishi kama marafiki na mahusiano yanataka hivyo cha kwanza. Kwamba wewe uko na mpenzi wako msiishi kama mtu na amejeshi mkuu no. Nitakiwa muishi cha kwanza katika nyanja tofauti. Nyanja ya kwanza uishi naye mpenzi wako kama rafiki yako. Kwa hiyo rafiki yako ulikuwa na uhuru wa kumwambia ukweli sometime wewe si vipi hapa leo unanukia kwa papa yako na shida unata perfume 5,000 vipi ni shida. Inatakiwa uwe na uwezo wa kumwambia mtu ambaye ni mpenzi wako. Kuna mahusiano ambayo hawawezi kuambiana ukweli huo. Alafu watu wanaanza kunaenda kinyaa. Haya, kuna swala la kuishi na mpenzi wako, unaishi na mpenzi wako kama unaishi na mama yako, baba yako. Maana yake nini? Kwa heshima. Lazima mpenzi aheshimiwe kama unavyoheshimu wazazi wako. Ndio. Kuna namna ya kuishi na mpenzi wako kama unaishi na dada yako au kaka yako. Kuna mipaka dada na kaka wanaishi. Kwa namna kuna mambo washirikiana, kwa mambo washirikishani kama kutegeana vile kwamba wewe ni joto tofauti namna gani vipi. Kaka ona alafu na namna ya kuishi na mpenzi wako kama mpenzi wako. Umeona? Kuna mambo hapo romantic hapa na pale katika 1 na 2 negusia hapo safi. Inakuwa safi. Lakini
kuna namna ya kuishi na mpenzi wako kama kiongozi wako wa nchi, mfalme sijui ni nani, Mungu wangu sijui nisemaje. Yani maana yake hapa utii sasa. Kama unavyoweza kumtii wewe rais wa nchi, aikuelekeza afanye hivi unafanya, basi kwa mpenzi wako nitakiwe hivyo. Bila kujali jinsia. Bila kujali jinsia. Yani kuna sometime mwanamke wako anatakiwa wewe na mamlaka kusema kitu fulani afu usipindue. Alafu na wewe kuna wakati lazima una nguvu ya kusema kitu fulani kwake na asiseme chui wala chui akafanya utekelezaji. Namna ya kuishi wewe na mpenzi wako kama mkubwa wako, sijui amrejeshi mkuu, sijui nizungumzaje, kwa heshima. Umeona vitu kama hivi? Ndio namna tofauti hizo. Kwa hiyo faida moja wapo ya mtu kuingia kwenye mahusiano mtu ambaye uko rafiki naye, una urafiki naye, cha kwanza mtafanya tu mahusiano, mnaanza kuishi katika nyanja mbili, kama rafiki yako, kama mpenzi wako. Ndio. Alafu vingine kama mzazi wako au kama mkubwa wako vinakuja baadaye. Okay. Ni nzuri. Waambieni sasa, cheni kusema mtapoteza urafiki. Tuwaambie kina nani? Marafiki zenu. Ndio unaweza ukamwambia, ila tumesema kuna baadhi ya watu huwa wanashindwa hilo kwa sababu wanaona wakijipima tu wao, wanaona tu bora tubakie kwa marafiki. Sasa wewe sikia, wewe una mwanamke mmezoea naye kila siku. Sinyo tunao wanawake namna hiyo. Mmezoea naye kila siku, mnaishi mnapiga story na hivi. Lakini akiwa mnakaa mmepiga stories za maisha yake anavyozungumza, unasema wewe msike hapa na misiwezi. Unaona kabisa ni hapa singi. Mtu anakupigia stories yake, huyu nani huyu anazungua mimi anataka afu mimi simtaki huyu na mpuzi anemkataa yule mtoto wa waziri. Jana ametuma iPhone 17 nimemwambia arudishe. Unasema hii level siwezi. Unakaza kwa pembeni kimya. Hapo unataka umuombe hata utulivu. Achukua utulivu mapema kabisa. Wote mtu anakataa tu tena kutaka wewe, kumbe unawaza vitu hata vipi. Sasa si ndio aseme. Sasa kama watu wa kike sasa ndio maana semaje, kuna ile hali kwa sisi sijui wanawake si wanatusomaje. Lakini sisi mwanamke anayekuashia green light unamuona. Kwamba anakusubiri wewe, anakutaka. Yani wewe ashakuashia taa ya kijani, pita ushindo wewe sasa. Sasa mimi sijui kama wao huwa wanaweza kutusoma sisi kwamba hii ni green light. Tumuulize. Mwanamke nijiongeze. Si huyo hapa yupo. Yani wewe waga unaona kabisa huyu mwanaume mimi ananipenda. Sasa nitajuaje? Unaona sasa. Huyu anajifanyisha. No, mbinu za wanaume zote ni zile zile. Yani ni ngumu sana kufahamu mwanaume gani anakutaka, mwanaume gani anakupenda. Kwa mtu yote akikuletea hela unajua anakupenda. Nani anakupatia hela sasa bila sababu? Maua tutoke out unajua anakupenda. Sasa mimi sijai kupewa, kwa hiyo sijui. Ukipewa unajua unapendwa. Hapana, kuna mtu mwingine ana appreciate tu, amependa tu kukupa kama zawadi. Ubaya green light za mwanamke zinakuwa temptation. Anakuonyesha tu kwamba na kuna kusubiri tu wewe umalize shughuli. Lakini za wanaume huwa zina test. Kwamba huyu nikimjaza najazika huyu. Yani anabipu. Anakuja anatoka. Akiona amekaa mkao ndio aenda kumtongoza sasa. Si atumwashie green light mwanamke aje utongoze sisi, wewe mwanamke utongozaje mimi? Kwenye jamii yetu tutaki mambo kama madharau. Ila ukijiongeza tunalikubali. Ukijiongeza tunalikubali, lakini hatuwezi kusema hadharani. Maana hakuna tena kubaliana hilo swala. Kwa hiyo akikutongoza direct unakataa. Direct ndio nishakuja najieleza kama nyinyi mnavyojieleza kwa tutaki. Kama nilikuwa na mimi mwenyewe nimekuwa kwenye lada zangu za Uber, kuna shida gani? Tunamaliza na hilo lamu. Tufanyie hivyo. Rada Zahuba. Yani kwa nini kitu iwe ni kama ya aibu kwamba mtoto wa kike akikutongoza watu wakajua wanaulikubali inakuwa kama ni aibu? Kwa nini? Ndio maana mnaificha. Labda niseme kwa hivi. Kwa nini aibu mwanamke kuvaa gauni? Mwanaume kuvaa gauni? Kwani kuna mbaya gani mwanaume kuvaa gauni? Mbona gauni nafaa na kanzu tu? Kuna shida gani akivaa gauni? Utakosa jibu. Ndivyo jamii ilivyotukuza na ndivyo tulivyo socialize tangu tukiwa watoto kwamba ili vazi ni la nani? Mwanamke. Usiulize sababu. Watu wameamua sisi kanisani tutakuwa tunavyoomba tunaambia wote fumbeni macho tuone na kofia. Kwa mtu akivaa kofia maombi hayaendi. Usijaji. Ndio jamii. Toa kofia ingia ndani. Toa kofia tuombe. Fumba macho tuombe. Uwe ni utaratibu tu ambao upo, usiulize kwa nini.
Ndio maana kuna katiba za nchi. Mtu anambia wewe hapa, wewe ni msagaji, tunakuhukumu, tunakufunga. Sasa usagaji nini? Sasa si mtu ambaye anastarehe mwenyewe tu. Ndio tumeshaweka sheria, usiulize kwa nini ipo kama nchi. Kama jamii zetu sisi kama tukinazungumzia kama jamii za Nyanza juu kusini huku, mwanamke akimtongoza mwanaume ni jambo la ajabu. Jamii inamshangaa, huyu vipi, amekulia wapi, kafundishwa nani, kaelekezwa na wapi, wapi haya mambo. Ndio maana nasema sisi tunasema kama atakuwa amezidiwa mpaka mwisho, sio shida, akamwambie muhusika, lakini muhusika aliyeambiwa asiseme kokote. Bwana, tulikuwa na Stone Smart leo, so kama msanii lakini kama mtaalamu wa sociology. Rada Zahuba.